Feito Tablaba. Cheki goli kutoka mbali. Saitoni wanzonkiza. Cheki goli kutoka mbali. Weka cross. Ila walimwacha peke yao, wenyewe ni uzembe wao. Wamemwacha peke yake. Hilo linatosha. Wamemwacha peke yake. Mambo yalikuwa ya gani? Chini mkono mbele. Sita. Piga. Feito Tablaba. Cheki goli kutoka mbali. Saitoni wanzonkiza. Cheki goli kutoka mbali. Weka cross. Ila walimwacha peke yao, wenyewe ni uzembe wao. Wamemwacha peke yake. Hilo linatosha. Wamemwacha peke yake. Mambo yalikuwa ya gani? Chini mkono mbele. Sita.